Paparaja. Chalakake. Yule dege yanye midomo nyekundu na magu nyekundu. Oh, this is in here twice. Ntsagu. Si tumesha mesema. Ntsagu. Golove. Bata. Okay. Mwisho wa ndege. Sijui ndege nyingine. Kifo. Zaata. Vita. Mpori. Kufa. Zaina. Kuata. Hakwa. Unajua kuata ni nini? Kuata. Go at. Nini malaki? Ni ni yo kuata. Tof dab jodan adama. Kuchu to kufa kuata. Hakwa imana gani? Hakwa ni kuata. Kwa Kiswahili kuata. Sifahamu Kiswahili. Kiswahili ni kuata. Alafu mkiacha. Na nimeshiba. Furuna. Furuna. Isna, nini. Isna. Sin o nimeshiba na chakula. Isna. Furuna. Isna. Furuna. Okay. Na kamba, kama anina maji na nime kunywa yote na nasema. Na maika. Nimekwisha kunywa. Te mauna. Sio. Mwena. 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 Okay. Yeah, let's do that once more. Tena. Mwena. Na kufunua. Pakene. Pakena. Pakena.
Pakena. Pakena. Na kukanda. Aana. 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 Na kuzima. Joena. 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 Kuanika. Baana. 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 Kushikwa na njaa. Erekameina. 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 Na kere pamo peke. Poatuina. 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 Poatuina.